wanafunzi, habari za skuli. Amjambo. Kama amjambo na tukumu sana. Je, wazazi wetu nao hawajambo? Asante sana. Kama wazazi hawajambo, basi mimi nafurahi sana kwa sababu wao ndio wanaotuwezesha. Basi leo katika darasa letu la Kiswahili tutakuwa na somo la nafsi tatu. Nafsi tatu leo tutafanya kama marudio kwa sababu tulishawahi kujifunza. Sasa leo tutaenda katika maendelezo. Lakini katika maendelezo huo lazima tujue kwamba siku hiyo tulikujifunza, tujikumbushe siku ya leo nini tukua, nini maana ya somo letu lilikuwa. Kwa hiyo maana ya nafsi tatu kama tulikujifunza siku ile, tulisema kwamba nafsi tatu katika lugha yoyote, kuna nafsi tatu zinazotumika kumwelezesha mtu au watu na matukio yao. Nafsi hutumika kufafanua nomino. Nomino manake ni majina mbalimbali. Kwa hiyo huwa zinafafanua majina mbalimbali zilizohusishwa na matukio kwa namna ya wingi na umoja. Matukio hayo ya umoja au wingi. Kwa hiyo nafsi tatu huwa zinahusisha katika kwa namna ya wingi na umoja. Sasa katika mwendelezo wa siku hii ya leo tutakwenda kuona upatanisho wa kisarufi. Kumbe sarufi zina upatanisho. Sasa wanafunzi, upatanisho ni nini? Lazima tujue upatanisho ni nini. Sasa nawauliza nyinyi, upatanisho ni nini? Upatanisho ni kitendo cha kulinganisha au kufananisha. Ni kitendo cha kulinganisha au kufananisha. Ndio maana ya upatanisho wa kisarufi. Na neno sarufi kama tunavyoelewa maana yake ni kanuni ya lugha. Lugha yoyote ina kanuni. Kwa hiyo upatanisho wa kisarufi maana yake upatanisho wa kanuni za lugha. Unaweza kujiuliza kwamba kanuni za lugha ni kitu gani? Kila lugha ukienda watakuuliza, wewe mwenyewe utauliza, hivi asubuhi mnasalimiana vipi? Mchana mnasalimiana vipi? Jioni mnasalimiana vipi? Hizo ndio kanuni za lugha. Uwezo kufika tu ukasema habari za jioni wakati ni asubuhi. Kwa hiyo kwa kifupi mmeelewa sarufi maana yake nini? Sasa tuko kwenye upatanisho wa sarufi. Sasa maana yake tumeshaona kwamba ni kitendo cha kulinganisha na kufananisha silabi au vipashio katika maneno kwa kuzingatia nafsi, wingi na umoja ili kupata sentensi sahihi. Kwa mfano ya kwanza, nafsi ya kwanza nafsi ya kwanza, wanafunzi tulijifunza nafsi ya kwanza ni kitu gani? Nafsi ya kwanza ni mimi. Hii ndio nafsi ya kwanza. Kwa hiyo anasema mimi nilicheza. Mimi huyu ni mtu mmoja, tuko katika umoja. Nilicheza. Halafu wingi. Ngoja tuweke sawa sawa hapa ili muweze kuona vizuri. Tuwe kama tuna jedwali hapa, tunasema wingi na hapa tunasema umoja, ili wanafunzi muweze kuelewa vizuri nini tunajifunza siku ya leo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tuna wingi na umoja. Sasa nafsi ya kwanza imesema mimi nilicheza. Je, katika wingi utasemaje? Vizuri sana, utasema sisi tuli, hii hapa imeonyesha wingi sasa. Sisi tulicheza. Katika umoja ile nafsi ya kwanza imesema kwamba ni licheza. Katika wingi tunasema sisi tuko hapa, sisi tulicheza.
wengi. Huo ndio upatanisho nafikiri mnauona. Sasa tunaona chini baada ya kumaliza hapa tunaona kama haiko katika upatanisho kitu gani kinakuwa matatizo. Ya pili. Tulijifunza tulisema ya pili ni kitu gani? Wewe. Je, katika sentensi tutasemaje? Wewe unataka itakuwa u. Hiki ndio kifuatacho chake sasa. U nataka. Unataka kufanya nini? Kwenda wapi? Kwenda wapi? Unamuuliza wewe unataka kwenda wapi? Katika wingi tulijifunza. Katika wingi wewe itakuwa nyinyi. Kwa hiyo hapa nasema nyie mnataka kwenda wapi? Wanafunzi, mnaona jinsi ambavyo upatanisho unakwenda vizuri hapo katika umoja na wingi. Hapa tumetumia kifuatacho chake kimekuwa na wengi hapo. Tunakwenda nafsi ya tatu. Tumesha sema kwamba katika lugha kuna nafsi tatu. Sasa tunakwenda ya tatu. Ya tatu itakuwa yeye. Tumetoka wewe, tunakwenda yeye. Yuko mbali kidogo. Anatuelimisha. Ana tu eli misha. Kama mimi sasa nawaelimisha. Kwa hiyo itakuwa hapa a. Kipasho chake ni a. Anatuelimisha. Je, wanafunzi, katika wingi wa nafsi ya tatu, yeye anatuelimisha, tutasemaje? Si mnakumbuka tulipojifunza, nataka kutoka kwenu, mnasemaje? Asante sana. Kwamba wao tunakwenda vizuri pamoja. Wao wanatuelimisha. Si ndio jamani? Wao wanatuelimisha, wana tu. Kwa hiyo hapa itakuwa kipasho chake ni hicho hapa. Kiko katika wingi. Wana tu elimisha. Sawa sawa wanafunzi. Tuko pamoja. Tukitoka hapo sasa hatua inayofuatia ya tatu sasa. Ya tatu.